Karibu katika channel hii. Leo katika video yetu nenda kukuelekeza jinsi ya kutafsiri maneno yote unayoona kwenye kitabu au kwenye gazeti au message ya Kiingereza unatafsiri kwenda Kiswahili. Unaweza kutafsiri kwa kutumia app inayopatikana Play Store inayoitwa Google Translate, ambayo ndio hii hapa Google Translate. Utaidownload, kwa vile mimi nisha download, nitabonyeza open ili kuonesha jinsi ya kutafsiri maneno. Nitabonyeza open hapo, ishafunguka hapo. Utachagua nitafsiri kwa njia gani. Naweza kutafsiri kwa njia ya kuongea, unakuja hapa kwenye hizi mic mbili. Hapo utachagua nitafsiri lugha gani, kwenda lugha gani. Hapa mimi nimechagua Kiswahili. Nimekuja hapa nimechagua Kiswahili. Kwenda Kiingereza kama unavyoona hapa. Nimechagua English. Nimechagua English hapa. Kisha utakuja kubonyeza kwenye hizi mic mbili kile utakaloongea, kwenye hizi mic mbili kile utakaloongea. Kwenye tafsiriwa, kwenye nikoneshe mfano. Mambo. Things. Kesho sita kuja tena. Tomorrow will not be 10. Leo nilikuwa na kazi ngumu sana. Today I had a job very much. Kama ulivyoona hapo, unaweza kutafsiri kwa njia hapo. Au unaweza kutumia kamera kutafsiri maandishi kwenye karama ka kamera. Kabla hujaja hapo, utakuja utachagua nataka nitafsiri lugha gani. Mimi nataka kutafsiri Kichina, nitakuja hapa nitachagua Korea. Kishachagua Korea, nitachagua tena nitafsiri kwenda lugha gani. Nitachagua hapa kama ni Kiingereza, kama ni Kifaransa, mimi nachagua Kiswahili. Kisha nitakuja nitabonyeza hapa kwenye kamera nikuoneshe. Nitapiga picha ya maandishi. Napiga picha hivi. Kisha piga picha, itascan hivi kama unavyoona. Itascan, kisha maliza kuyascan, shikilia hapo kwenye touch kama kufanya kama unafutafuta kama unavyoona hivi. Unafutafuta maandishi unayotaka yatafsiriwe. Usitoe mkono wakati wa kuyafuta. Utafutafuta mpaka utakapotaka. Mimi nataka nitafsiri maandishi haya mpaka utakapoishia. Kwa mimi ngoja niishie hapa. Kisha nitabonyeza kwenye mshale huu. Kishabonyeza mshale huo, maandishi ya Kichina ndo haya hapa, na Kiswahili chake ndo hiki hapa chini kama unavyoona. Ndo hiki hapa Kiswahili chake cha maneno haya ya juu kama unavyoona hapa. Kiswahili chake ndo hiki hapa chini. Pia unaweza kutafsiri kwa kuandika. Unaweza kaandika hapa mimi. Unaweza kaandika mimi nitakuja, mimi nitumie hela. Nitumie hela. Utakuja hapa. Hapa kwa vile niliweka Kikorea, nitakuja nitaweka Kiswahili. Hapa kwa vile hapa nitaweka Kiingereza nione inatafsiriwaje. Kisha weka Kiingereza hapo. Nitatafsiri hapa. Itanipa tafsiri kwa njia ya Kiingereza. Nabonyeza hapa nitaweka Kiingereza. Kisha nione tafsiri yake. Kama unavyoona tafsiri yake ya maneno niliyoandika ndio hayo hapo. Au unaweza ukayakopi sehemu, unaweza ukaja hata hapa nikayakopi maandishi nikaja kupaste hapo. Kisha nikaona tafsiri, nikaona Kiingereza chake, yani maneno ya Kiswahili, naweza nikayakopi, kuja copy. Kisha nakuja kwenye kipengele hiki. Kisha hapo nishamaliza hapo, nakuja hapa na paste. Kisha paste hapo, ndio hayo hapa ya Kiswahili, nataka yawe ya Kiingereza hapa. Utakuja kuona Kiingereza cha maneno haya ya Kiswahili haya ndio hiki hapa chini kama unavyoona. Au unaweza kubadilisha lugha yawe Kifaransa. Utakuja utachagua French. Ukishachagua French hapo yatabadilika pia kuwa Kifaransa kama unavyoona hapa. Ndio maneno yale ya Kiswahili yamekuwa Kifaransa. Au unaweza kutafsiri message zilizopo kwenye simu yako. Utabonyeza hapa juu hapa. Kisha bonyeza hapo itafunguka hivi. Utabonyeza hapa palipoandikwa SMS translation, utabonyeza hapo. Kisha bonyeza hapo, utaziona message zote ambazo zipo kwenye simu yako. Unataka mfano, unataka kumtumia mtu hiyo ya Kiingereza, hizi za kwangu zote ni za Kiswahili. Naweza nikaangalia message nimtumie mtu kwa Kiingereza. Mfano hii hapa. Hii hapa ya Kiswahili, nibadilishe ya Kiingereza. Kama unavyoona, Kiingereza imebadilika kuwa ya Kiingereza. Hii hapa ya juu ya Kiswahili ndio hii hapa ya chini ya Kiingereza. Naweza nikaibadilisha iwe lugha nyingine. Naweza hapo imekuja kwa lugha ya Kifaransa, naweza nikabadilisha iwe kwa Kiingereza. Hapo tutaona ndio hii hapa.
haya maneno ya juu ndo haya hapa yanayoonekana hapa chini, haya ya juu hapa ndo haya yanayoonekana hapa chini kama unavyoona. Mpaka hapo naweza kutafsiri lugha yoyote ile kwa kutumia kipengele hiki Google Translate. Asanteni sana kwa kunisikiliza, usahau kusubscribe.